Tukona hii machine inaitwa pulverizer machine yenye inasaidia mkulima mdogo sana. Hii machine mkulima mdogo anaweza afford na inamtengenezea chakula ya ng'ombe wake. Kama ni ya kusiaga, unasiaga ile chakula uko nayo nyumbani, na kama ni kukatakata, unakatakata chakula kama Napier grass ama mahindi. Haikui na waste hata kidogo. Ama ni mahindi ya dry leftovers, utakatakata jinsi ng'ombe atakula ama vile ng'ombe ataweza kukula. Unaweza hata siaga mahindi utengeneze chakula yako nyumbani. Kama ni bland unajitengenezea ya kuku, unatengeneza hata chakula ya kuku na hii machine, ama unatengeneza chakula ya ng'ombe nyumbani unaweza jitengenezea. So you reduce cost, baada ya kwenda kununua chakula una reduce cost. Kitu kingine, hii machine consumption yake it's very low. Safety, hii machine is very safe to the farmer. Haina mchipi, mkulima anaweza kuguzwa na hiyo mchipi, ama haina vile unaweza katwa na visu, kwa sababu visu yake imefungiwa. Imefungiwa hapa ndani na uwezi ubariki hii machine kama hujafunga. So kwa mkulima, it is very safe.